Karibu tena katika Utareed CI Media. Leo tutazungumzia kuhusiana na suala zima la taifa letu la Tanzania, mada inayotikisa nyoyo za wengi, mada inayohusu suala zima la katiba. Tunaona kwamba katiba ndiyo roho, katiba ndio injini ya taifa, na tumeona watu wengi wakizungumzia mapungufu ya katiba, wakiwa wanadai marekebisho ya katiba. Lakini tukiwa leo na mtaalamu wa masuala ya kisheria Binti Siraj, atatuangazia mambo mawili matatu yanayohusiana na mapungufu ya katiba na kile wanachokidai wa Tanzania kuhusiana na marekebisho ya katiba hiyo. Karibu sana. Unazungumziaje kuhusiana na mapungufu ya katiba? Kuna uhalisia ya kwamba kuna mapungufu ya katiba na ndicho kilichofanya Watanzania kutoka kuandamana na kuacha zoezi la kupiga kura? Ni kweli kwenye katiba tuliokuwa nayo sasa hivi, katiba ya mwaka 77, kuna mapungufu, kuna baadhi ya mapungufu ambayo hayaendani na maisha yetu ya kidemokrasia ya sasa hivi. Kwanza kabisa, katiba hii ilitungwa mwaka 77 ambapo ilikuwa bado kuna mfumo wa chama kimoja, na sasa hivi tuna mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bado havikidhi maisha ya sasa hivi, yani inakidhi maisha ya nyuma ya chama kimoja. Alafu pia katiba kama ulivyosema, kama ni roho, lakini tunaita ni sheria mama. Yani katiba ndio sheria ambayo inatakiwa, hakuna sheria yoyote inatakiwa iwe inapinga kipengele chochote kile cha katiba. Katiba ina ibara nyingi ambazo zinaashiria, kwa mfano haki za binadamu, kuna madaraka ya rais, kuna mgawanyo wa madaraka, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye katiba ambavyo kwenye sheria zetu za nchi ambazo zinatungwa na bunge hazitakiwi ziwe unconstitutional, yani zisiwe dhidi ya katiba, zinatakiwa zifuate. Kwa maana unataka uniambie tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi hakukufanyika marekebisho ya katiba ambayo yangewezesha kutokuwa na mfumo wa chama kimoja? Hakukufanyika, lakini mwaka 2014 kama sikosei, kulianzishwa mchakato wa katiba mpya uliokuwa unaongozwa na Jaji Warioba. Kwa hiyo kukakusanywa maoni ya wananchi kwamba wanataka katiba yao iweje, kwa sababu kama nilivyosema, katiba na sheria mama, inatakiwa katiba iwe ni mawazo ya wananchi. Kwa hiyo hii rasimu ambayo iliongozwa na Jaji Warioba ilikusanya maoni ya wananchi, na kwenye hii rasimu kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo waliashiria kuvirekebisha kwenye katiba yetu ya sasa hivi, ikiwemo na kupunguza nguvu za rais. Kabla hujaingia kwenye kupunguza nguvu ya rais, kwa hiyo sikuwa nafahamu kwamba Jaji Warioba ndo alikuwa msimamizi wa mchakato mzima wa katiba. Wamekuwa tu wakizungumzia swala zima la kwamba tunataka katiba ya Warioba. Mimi nikawa na hisi ya kwamba labda hii katiba ni alitunga Jaji Warioba yeye mwenyewe, kwa maana yeye alisimamia mchakato mzima wa katiba. Na unapozungumzia kwamba inahitajika maoni ya wananchi, kivipi yani? Yani mimi mwananchi ndo naweza nikawa na maarifa ya kuweka vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendana sawa na mahitaji ya mfumo wa vyama vingi, na kuondoa ulichokizungumza kwamba katiba ilikuwa ni ya mwaka 1977 kama sijakosea. Kwa maana haikidhi mahitaji ya Mtanzania wa sasa hivi. Kwa maana mimi ningekuwa kama mwananchi nikawa nimeingiza maoni yangu, ndio yangeondoa mapungufu haya tunayozungumzia. Inawezekana kabisa, kama nilivyosema, ile katiba tulionayo sasa ilitungwa, haikukusanya maoni ya wananchi, lakini hii kwenye hii rasimu iliongozwa na Jaji Warioba ilikusanya maoni ya wananchi, kwamba sisi wananchi tunapokaa tunajua mapungufu ya serikali yetu, tunajua kwamba kuna kitu gani tunakimisi kwenye jamii.
kwamba hichi kitu kingekuwepo kwenye sheria labda maisha angekuwa tofauti. Kwa hiyo watu walikusanya kwenye ile kamati, walikusanya maoni ya wananchi, alafu wakapata hiyo rasimu ambayo ilikuwa ndio hiyo katiba mpya ambayo ndio ilitakiwa process zingine zifanyike ili iweze kupitishwa iwe ndio katiba mpya. Lakini bado process hazikukamilika, kwa hiyo bado haijapitishwa. Aha, kama wananchi wanahitajia hii katiba au rasimu ambayo ilikuwa imeongozwa na Judge Warioba, ni mapungufu yapi ya katiba 1977 mpaka sasa hivi ambayo yametufanya au yamefanya wananchi waachane na uchaguzi na waingie barabarani kufanya maandamano? Kama nilivyosema, katiba na sheria mama. Nikisema sheria mama ni kwamba kuna sheria zingine ambazo ziko chini. Kwa hiyo katiba ndio sheria ambayo inatakiwa iongoze nchi, na hata rais anapochaguliwa akienda kuapishwa na hapa kuilinda katiba. Kwa hiyo katiba ndo kila kitu, na sheria zote ambazo zinatungwa na bunge zinatakiwa ziendane na katiba. Yaani hazitakiwi kuvunja ibara yoyote ya katiba. Lakini kwenye mapungufu, yapo mapungufu kadhaa, lakini kubwa ambalo wananchi ambalo wanalililia sana muda mrefu ni katiba ya sasa hivi kutokuwa na mgawanyo wa madaraka na rais kuwa na nguvu kubwa. Hizi zinaweza zikawa zinaingiliana kidogo, kwamba rais kutokuwa na mgawanyo wa madaraka kivipi? Kwa sababu tunaona kuna rais, kuna bunge, kuna mahakama. Na kama tunaona kila mmoja hapo inasimama katika nafasi yake. Inatakiwa iwe hivyo. Inatakiwa iwe hivyo kwa sababu kuna mihimili mitatu. Kuna serikali, executive ambayo ni executive, kuna mahakama ambayo ni judiciary, na kuna bunge ambayo ni parliament. Hizi ni mihimili mitatu ambazo zinatakiwa ziwe zinafanya kazi separately. Yaani ziwe zinajitegemea, kwamba bunge liwe na maamuzi yake yanajitegemea, mahakama ina maamuzi yake yanajitegemea, na serikali pia. Unataka kuniambia kwamba bunge halina maamuzi na halina mfumo wa kujitegemea, mahakama haijitegemei, na serikali haijitegemei? Kwa katiba yetu ya sasa hivi ni ngumu kuonekana kwamba zinajitegemea, kwa sababu kama rais yeye ndo kichwa cha serikali, inatakiwa rais awe kwenye serikali tu. Lakini ukiangalia kwenye bunge kuna baraza la mawaziri, kuna wabunge wale wa viti maalum, kuna spika wa bunge. Hao wote hao ni wateule wa rais. Yaani rais ndo anawateua kwamba wewe ndo utakuwa spika wa bunge. Spika ndo anaongoza lile bunge. Kwa hiyo kusudio lako la kusema kwa maana hii mihimili mitatu haijitegemei ni kutokana na kwamba kuwaweka wale wasimamizi wa hizo taasisi, yani kwa maana hiyo mihimili inatokana na rais. Yani rais yeye ndo kwenye mihimili yote yupo. Yeye ndo anateua, yani your head of parliament ambaye ni spika wa bunge, yeye ndo anateua head of judiciary ambaye ni chief justice, na majaji wote wa mahakama kuu na mahakama za rufaa wanachaguliwa na rais. Kwa hiyo tunasema kwamba hakuna muingiliano wa mgawanyo wa madaraka, yani kuna muingiliano wa madaraka. Ni kwamba rais yupo kote, kwamba kama rais ndo anamchagua jaji mkuu, kama rais ndo anachagua majaji, na Tanzania majaji ndo wanasimamia kesi zote. Na kumbuka kuna kesi ambazo pia zinaenda kushtakiwa ambazo ni dhidi ya serikali, ambazo zinakuwa zinasimamiwa na mwanasheria mkuu wa serikali ama prosecutor mkuu DPP. Kwa hiyo kama kesi itapelekwa ambayo itakuwa haina maslahi na rais, kumbuka yule jaji ambaye anasimamia anatakiwa atoe maamuzi huru, ambayo maamuzi hata kama yakiwa dhidi ya rais inabidi atoe. Lakini hata kama atatoa maamuzi huru, bado haionekani kama ni maamuzi huru, kwa sababu yeye ni mteule wa rais na rais ndo anaweza pia akamuondoa. Kwa hiyo
Sio hao tu, pamoja na vyombo vya usalama pia wakuu wa vyombo vya usalama wanachaguliwa na rais na wanaweza kuondolewa na rais pia. Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kutokea, maamuzi yote ambayo anaweza akayafanya huyu mteule wa rais yanaathiriwa na bosi wake. Hata kama bosi wake hatamwambia chochote, lakini bado sisi wananchi tutaweza kuona kwamba je, huyu anaweza kweli kwenda dhidi ya mtu ambaye ndo amemweka pale. Hiyo ukiachana na serikali yenyewe, mihimili miwili inayobakia, bunge na mahakama, inakuwa maamuzi yake yanategemea sana rais, au wanakuwa wanahofia sana wakifanya dhidi ya serikali. Ndio namaanisha hivyo. Namaanisha kwamba maamuzi hayategemei rais, lakini kwa sababu ni wateule wa rais, yani mimi nikiwa nimekuweka wewe, nimekuchagua wewe, yani kuna kiubinadamu kuna ile kwamba unatakiwa ulipe fadhila, yani kuna ile ulipe fadhila. Kwa hiyo naweza nikafanya maamuzi ambayo yanaweza yakawa hata dhidi yako bila kuhofia kwamba kibarua changu kitaota nyasi. Sasa tunapozungumzia kwamba kunahitajia marekebisho, kwa maana tunataka kumvua madaraka au nguvu rais. Na tukimvua rais, kuna haja gani ya kubaki kama rais, au inabaki tu ni title lakini nguvu tunamtoa? Hatumvui rais, anakuwa ni rais lakini anakuwa ana mamlaka kwenye serikali. Yani kwenye hii rasimu ya katiba mpya ni kwamba ya Warioba ni kwamba rais yeye anakuwa ni mkuu wa serikali na anakuwa na mamlaka kama mkuu wa nchi, lakini anakuwa sio mteuzi wa vyombo vingine vikuu kama bunge na mahakama, ili hivi vyombo viweze kuwa huru, kwa sababu inachotakiwa ni kwamba kuwe na ile separation of power, kwamba bunge liwe na kwa sababu kazi ya zote hizi za vyombo vitatu ni kusimamia sheria. Bunge linatunga sheria, serikali ina Kiswahili tusemeje, enforce ile sheria, kuhakikisha sheria inatekelezwa, alafu mahakama inatafsiri sheria. Umeona? Kwa hiyo rais anaingia kwenye mahakama ambao wanatafsiri sheria, kwa sababu yeye ndo anamchagua majaji, na rais anaingia pia kwenye bunge ambapo wanatunga sheria. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa sheria kutungwa ambazo zitakuwa zinatakiwa ziwe zinapendelea interest za rais. Na katika kipindi hichi cha uchaguzi ambao ulikuwa majuzi hapa tarehe 29, kumekuwa na ishara ya kwamba watu wanahitaji tume huru ya uchaguzi. Inakuwa inamaanisha nini tume huru ya uchaguzi? Ndio inaingia kule kwamba wanaounda ile tume wanatakiwa wasichaguliwa na rais, au ina maana gani? Ina maana hiyo, yani kama nilivyosema, rais pamoja na kuwa anateua wale viongozi wa ile mihimili miwili iliyobaki, lakini pia anateua wakuu wa vyombo vya usalama pamoja hata na hiyo tume ya uchaguzi. Yani mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi ni mteule wa rais. Rais huyo ni mgombea, yani ni candidate, kwamba anasimama yeye ambao tayari ni rais, labda kipindi chake kimepita, lakini yeye ndo amemchagua huyu mkurugenzi ambaye anasimamia uchaguzi. Alafu kuna wagombea wengine. Huyu mkurugenzi ambaye kachaguliwa na rais huyu anatakiwa asimamie uchaguzi na kutangaza matokeo huru. Sasa watu wanasema wanataka tume huru kwa sababu wanaamini kwamba kwa sababu huyu ni mteule wa rais, ikitokea hata kama matokeo huyu rais hajashinda, huyu hawezi kuwa huru kutangaza. Yani anaweza akafanya lolote ili bosi wake au mteuzi wake aweze kurudi madarakani kutokana na interest zake alizokuwa nazo, labda akihofia anaweza akaja mwingine akamuondoa au vipi. Kwa hiyo mapungufu makubwa ya katiba tunazungumzia ni katika moja ya nukta muhimu ni kwamba nguvu ya rais ni kubwa sana, inahitajia kiasi chake ipunguzwe. Ndio, pamoja na kuwa hizo ni chache nimesema, lakini rais ndo anateua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote hao ambao kwenye mfumo mzima wa uchaguzi
wanakuwa ndio kama wasimamizi, wanahakikisha kwamba vitu vinaenda sawa. Kwa hiyo ni ngumu sana hawa watu kwenda kinyume na rais. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kwamba kama kukiwa na tume huru ya uchaguzi kusimamiwe na chombo ambacho kitakuwa hakihusiani na mgombea yoyote, sio tu yule rais aliyomweka. Yani na pia wasiwe ni sime makada wa chama chochote, kwa sababu kama mimi niko kwenye nasimamia uchaguzi alafu mimi ni kada wa seme Chadema au CCM, lazima niende kwenye nipendelee chama changu, lazima niwe na interest. Na sheria inazungumzaje? Sheria au katiba inazungumzia nini kuhusiana na kama kutakuwa hamna fair katika uchaguzi? Je, kuna uwezekano wa kupinga kupitia mahakama? Kwa katiba yetu tuliokuwa nayo hakuna hiyo nafasi. Yani hakuna nafasi. Matokeo yakishapita ya uchaguzi, hata kama kutakuwa kumeonekana chochote ambacho kimetokea labda kwenye uchaguzi, labda wizi wa kura au chochote ambacho hata kama kitaonekana live, lakini matokeo yakishatangazwa hakuna namna yoyote ya kupinga kwa katiba yetu ya sasa hivi. Lakini kwenye ile rasimu wananchi waliliona hilo na wakatoa maoni yao kwamba inawezekana uchaguzi ukafanyika tusiridhike. Kama kwa mfano kwa majirani zetu Kenya, tumeona mara kadhaa wamepinga uchaguzi mahakamani na majaji wao kwa sababu wako huru, wanaweza kusimamia hilo. Lakini kwa sasa hivi sisi hata kama kukiwa na hiyo nafasi, mahakama zetu bado hatuwezi kwenda kwenye hizi mahakama zetu ambazo pia ni wateule wa rais, kwamba wenyewe ndo wasimamie, waseme kwamba uchaguzi haukuwa wa haki. Inatakiwa kuwe kwanza na mahakama huru, alafu pia kuwe na hiyo challenge sasa, yani hiyo haki kwamba kama uchaguzi unaonekana haukuwa wa haki, mtu uweze kwenda mahakamani na ukiwa una uhakika au unaamini kwamba mahakama itakutendea haki. Tunashukuru sana kwa hayo mawili matatu yanayohusiana na marekebisho ya katiba. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba wananchi wamefanya maandamano na wamekataa uchaguzi tarehe 29, ni kwamba walikuwa wanahitajia baadhi ya marekebisho, na kama yalivyozungumziwa hapa na wakili ni kuhusiana na marekebisho ya katiba, moja ikiwa ni katika kupunguza nguvu ya rais ambayo inafanya mihimili mingine miwili ishinde kujitegemea, na pia suala zima la tume ya uchaguzi ambayo inaitwa NEC. Tume ya uchaguzi inatakiwa iwe huru, kwa maana rais anapokuwa anaiteua ile kamati ya uchaguzi alafu yeye pia anakuwa ni katika mgombea, kunakuwa hamna fair. Haya ni baadhi tu ya mapungufu ya katiba na yale ambayo yanazungumziwa kuhusiana na marekebisho ya katiba. Katika muda mwingine tena tutaomba nafasi ya wakili kuja kuzungumza naye zaidi kuhusiana na katiba. Marekebisho ya katiba si uhaini, kwa sababu katiba ndiyo roho, ndiyo moyo wa taifa letu. Kufanyiwa marekebisho si dhambi, si uasi, bali tunahitajia Tanzania yenye amani, Tanzania yenye mwenendo mwema kwa viongozi na wananchi wake. Tukutane tena hapa hapa Utaread CI Media wakati mwingine.